Habari zenu nyinyi wote. Wakati mwingine tena na wazalimu. Wakati mwingine tunapoenda kujua maneno ya science na marking zake na sheria zake vile zinafaa kuwa. Kwa majina ni Dismas Mageto Maina kutoka Terafield Driving School. Karibuni tunapoanza masomo yetu. Masomo yetu tunaanzia wakati tunafaa kutoa maneno ya road science au highway science, the way zimedividiwa na kazi yake zinafaa kufanya ukiwa pale barabarani wewe kama dereva. Tunaanza na science ambazo ni za warning signs. Hizo warning signs ni signs ambazo huwa zinakukataza ama zinakuwarn kenye kiko huko mbele yako. Kuna signs zingine ambazo zinatangwa regulatory signs. Hizo nazo ni zile ambazo zinakuelezea kenye unafaa kufanya na kenye hufai kufanya. Kuna mandatory signs. Hizo ni zile signs ambazo zinakwambia lazima uweze kufanya vile umeonyeshwa kwa hiyo sign. Kuna informatory signs. Hizo ni signs ambazo zinakwambilia kwamba hiyo kitu kenye unahitaji kiko area hiyo mahali umeona hiyo sign. Then the last one tuko na priority signs ambazo ni zile signs zinafaa kupewa nguvu ama kupewa kipaumbele kwa zingine.